Kenya imetoa uongozi wa kundi A baada ya kutamba katika michuano ya voliboli ya barani Kenya. Sasa Kenya itachuana na Cameroon siku ya Jumatano baada ya kulaza Botswana kwa seti 3-0. Hii leo Kenya iliyopigiwa upatu kuhifadhi taji hili litakaloandaliwa papa hapa nchini ilitamba dhidi ya Botswana huku ikitoa ushindi wa alama 25-19 katika seti ya ufunguzi. Malkia wa Kenya wanaongoza na kocha David Lungaho licha ya kutoa seti ya pili kwa alama 25-12 kabla ya kuhitimisha ushindi huo kwa kutoa seti ya 3 na ya mwisho kwa alama 25-18.